His commanders kupokea gwaride rasmi hapa uwanjani. Kwa heshima naomba sote tusimame kwa heshima ya bendera ya kikosi cha saba cha jeshi letu la nchi kavu. Baada ya kukabidhi anaondoka kwa muda mfupi sana aliyopewa kuweza kuondoka nje kabisa kujiunga na maafisa wenzake tayari kwa gaidi. Na niombe kwa heshima tusimame.
moja. Asante kwa heshima. Naye mwanzilishi wa nchi ya Kenya,
Mheshimiwa Rais, ninafuata hivi sasa vikundi vya polisi wa taifa wakiongozwa naye Chief Inspector, wakiongozwa naye Superintendent Agnes Magiri. Kikundi cha kwanza wakiwa kitengo cha wanaume, wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya sherehe, wakiongozwa na Inspector Geoffrey Wanjohi. Kikundi cha pili, kitengo cha kina dada, wakiongozwa na Inspector Isaac CTNA, wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya kikazi. Kinafuata hivi sasa kikundi maalum cha kupambana na wezi wa mifugo, kikiongozwa na Inspector Kennedy Ngare. Mheshimiwa Rais, kikundi cha pili Mheshimiwa Rais ni ndege aina ya F5, ndege zenye uwezo wa kuruka kwa kasi zaidi na vile vile kuweza kuvurumisha makombora kwenye ngome za adui. Ndege ya mwisho Mheshimiwa Rais ni ndege aina ya Puma ambayo imelibeba bango linalosema Happy Madaraka Day. Tuwape makofi marubani wetu. Iki weza kupita kwa mwendo wa taratibu kabisa, ikisherekea siku ya madaraka mwaka huu 2023. Haya basi, asante sana.
Mutembei.